Ulimwengu huu unapoelekea ni hatari sana. Ukiangalia teknolojia wazee, mbona nimeweka ma status eh? Huu ndo mzigo nilikuwa napambania. Huu ndo mzigo nilikuwa nahangaikia kuandika kodi. Jinsi ya kumaini Bitcoin hii bana ni kama kutepe yani. Sasa hapa mimi nilichokuwa nafanya ni kutengeneza programu ya AutoTap ambayo itakuwa ina click tu mimi bila kubonyeza. Sasa hapa kitu ninachofanya ninabonyeza kwanza ku recharge afu na claim. Hapa nimeruhusu mimi kufanyeje? Mimi kutokunanirii yani mimi kukutouch simu yangu. Ila baada ya kufika hapa sasa kitu ambacho naenda kufanya baada ya kuweka hii program kwenye simu yangu nina click tu hapa hivi kwenye kuplay. Yaani mimi nimekaa na hizo ngoma zinatepu hapo kama unavyoona nimeweka session 6 za kutepu. Kwa hiyo hata 8 ukitaka unaweza kaweka 8. Kwa hiyo mimi sihangaiki kutouch tena ila hii kitu itakuwa ina touch kama hivyo ina mine coin umeona? Alafu balance inazidi kupanda mzee mimi sina hata wasiwasi. Tutakutana tu benki mwisho wa mwezi. Hiyo ndo kazi iliyobaki. Mambo yasiwe mengi wazee. Vitu ni kama hivi. Kwa hiyo bana hauhitaji kutumia nguvu sana kumaini hizi sarafu kama unavyoona. Yaani ukishakubali tu kwa referral wangu mimi nakutumia invitation link. Kinachofuata wewe yazi yako ni nakutumia na hii program yangu ya double tap auto tap hii hapa hivi umeona. Kazi yako wewe ni kumaini tu yani una click mara moja tu hapa button kama una play audio. Kitu inaanza kumaini kama hivi. Umetulia tu hauna hata wasiwasi che umeona barasi inapanda yenyewe. Na jana nimewaonyesha jinsi gani hii kitu trade na ni price yake na trade inapofanyika ndani ya siku 7. Kwa hiyo ni kushinda nyewe wenyewe. Hapo ukiangalia kuna wallet. Hapo karibu na hiyo na ni ya setting kuna wallet hapo hivi. Hiyo inaonyesha balance sehemu gani unaenda kuvuta mkwanja wako. Au sio? Kwa hiyo ukiona hii ndio imeisha hivyo una stopisha tu hapa hivi pap. Muona. Sasa hapo unakuwa umeruhusu simu wewe mwenyewe kuendelea kutouch kawaida. Kama hapa na boost nakuja na naweka full battery tena hapa hivi. Muona? Kiweka full battery na nakuja na click hapa kitu play. Muona? Ngoma inaendelea kumine kama hivyo. Yaani simple tu. Kazi kwenu bana. Ukiona vipi, ukielewa mifumo kama hivi, mambo ya kutumia mabando yenu bule bule hivi data zinaenda hapa mjui mfanyie nini? Unaunga voucher ya 2000. Alafu voucher inaisha ujaingiza hata 2000 yenyewe hiyo mzee hiyo ni hasara. Hiyo ni hasara. Kuna nani nyingine algorithm nyingine bana zina detect namna unavyo scroll. Kwa hiyo kuna kama cheat unaweza kaangalia video kwa kuscroll. Umeona? Unavyo scroll feeds zile ndio unaingiza hela. Sasa hii pia kuna namna ya kuifanya iwe ina slide video. Kwa hiyo ina slide tu wewe umetulia yenyewe ina slide hapo unaingiza pesa. Kazi kwenu wadau. Ngoja kwanza ni stopishe video. Ngoja ni pause.